Do you remember? Ruby Kerevia. Or vice versa, you can master in Raha Hakere. Niko Taralia. No, you can argue with the day with you keep in it on that of YouTube. Wambui ni bienda. Jaden amelipiwa shule yote leo. Amenunuliwa uniform. Wow. Gokimani amefanyiwa everything. Na dukari uliokuwa jaretia hawa hapo. Ukireki. Nwanyita? Hello? Nwanyi, sir. Haya. Je, Goge nae amenunuliwa uniform na watu wa Amerika na amefanyiwa everything. Urusi toka mtuwala hazikuru. Nyoba dare hero mwaka mugima. Wabude da ubikiriria ruhaha. Nwanita? Anti ari hulirie kada to. Kiri kumiku migirisite. Nani atumia maradu kambete weo. Ari amara anye dine bifi ime. Di tifi ime. Name Amerika. Ruda isi. Wakura nikereria na dilama na nikereria ya wengi yuguo ini udurai guwe kandireza huku heroga noro rore ya rore moro hani ndrafa yuone aya zaichi dagira modo watomo na tomo from Canada ne sister yake. We have a quick match to the world that we are not here. Wanita? Nye? Wambui. Nye ni hede gai. Daso kakandida. Badea so kira kandida na gai ya rajigu. Ma gai ni ya rajigu ire. In a serious note, gai ni ya rajigu ire. Guge. Guge raha hiro uniform siyo vea kore ya goziye na rari hiro vikuru. Jede ni? Ari hiro ginito edifai. Radukuru kaukeha uake mani. Wanita? Nurajibua. So, wa miche gea tuma umu urele. Na makanewe kawega, nukuri ya maroka mosie, maroka nyoba, kudehera hiliyo. Gai aruta vira, nye dile dona gai. Nema ne drage vire, ne drage kiri urede yuwa ne JJ, ne drage vire, na drage rekiya wakoa. Kwa nyita na? Ya? Asaka ya aruta wake. Na kegai aruta wake. Nude haa. Na derodi kabe kumanyo uba. Antia heo beza ginyavi yisaruni. Just imagine. Dimo yanko gikure ina bie siya notage yete kia. Diri maga nama na waboy. Hada lekeno. Hada lekeno. So, weo na ono gigore okuwa mitadao ime. Otuke wago kila. Kodosu. Ya? Ata, hati hado wage ukirai. Noru noiwa, jeje nyerake dali, yorea gozi gwekane guo. Wini, adosi ya ruraya, tumi ya siyo, meda gado me ruraya. Hello? Then? Ruraya? No, makura kwa ruraya ode. Duge zikirelia. Zikirelio doge. Hemo duli wa horera. Wa UK. Hajira neko nyitlani ya na usiturali na keti fiile. Vitu edakea na tuwabia kwa kero. Si ya nese tuwabia kwa kero. Just imagine. Just imagine waboy. So, gaini ya rahi uhide. Na nyare kile maudu maria niye gora mwuzetele ile eke. Nadira soka na guba. Nye nogo torira gaini usio. Dira soka na guba. Atol. Beke diki uguwe. Yake huli le moduli raji taha kuiki matoto titro na nanake. Dena nita kupigia tafadhali. Na nogi na deku huli la mwode. Kamu ya umereta vila. Na dokele mudu de tuziyo. Please. Ona adu ito matiyo in. Kuduru uwe adu wa matida haku wa nasi ya nasi ya kwege vere ma. Kutiri mudu ugeo na tukuika rake nyobata kila ya kageruwa de. Neguwa. Ego,
So we ukere mudu onau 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 onau. Sawa. But weda boni evidence nego kuonia. Jede ni. Bulturike. Bulturike. Arafu jede ni. Ito amu kira maudu mwode. Ito amu hira 24,000. Sio Rusio. Iyo nakararu walite muno ila indiraga tu walite vikitari. Tonsi kwa zimekule ya kerea. Rake huli na madamu dakara akare. Tadue guko kwiki mati. Madaya basi.